Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. EM Tuva. Check it out. Call me. Wooly M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Wambia, ikazi naitwa? Ladies and gentlemen, lazima nisema hivyo officially, unajua jina yeah. Address. Ladies and gentlemen, ingoma naitwa Nina One. Yani niko na mmoja. Unajua kitambo before ngoma yangu ya kwanza tulisema niko na reason. So sasa hizi kwa atakurudia hiyo niko na. Yeah, so nikaamua nikuifupisha Nina. Nina. Yeah, Nina One. Unajua nina mmoja. Uh-huh. Yeah, na anaitwa Jesus Christ. Unajua uh-huh. My Lord and Savior kama kawa praise and worship begin au sio? That's what's up. Yeah, so hiyo ndio hiyo ngoma na basically reason why niko nasema Nina One ni kuambia wase ukiniona ndani ya building. Any siku yote utaniona kwa stage. Siku yote utasikia mistari zangu, siku yote utaona success yangu ama achievement yangu yote. Jua siko peke yangu. Jua niko na mmoja. Jesus Christ, unajua the most high, unajua my Lord and Savior Jesus Christ mwenye au sio? So yeye ndio reason why niko na hiyo strength yote. Watu uniuliza Eko na perform aje ukiwa kwa stage hivyo, unajua times natoka guy show na ingia kwa show nyingine na ingia kwa show nyingine bila hata kula, hauna hiyo space back to back na zote unapata ka 1 hour kwa stage 30 minutes 40 minutes yeah. Na hiyo nguvu yote ukipanda pale inakaa kama umeanza fresh, ni kama huko umefanya show yote. Kwa sababu nakuuliza how do you manage that? Si juu ya uwezo wangu, ni kwa sababu nina one. Nina one hiyo creativity yote. Nina one. That's why you go back to God and praise him. Yeah. And worship him too. Yeah. Unajua, through the song, Nina One maze dropping on Mambo Mseto round ya tatu mza zi pamoja na Eko Dydda. Na imekuwa shi? DJ Flash kidondoshe hicho kitu. This is a brand. Right, maze Mambo Mseto hii kazi utakuwa unaitazama pia kwenye Mseto East Africa. Utakuwa unaisikiliza tena kwenye Mambo Mseto. Hivi ndo tunamaliza na Ghetto Man Eko Dydda. Kesho utakuwa pamoja na Flash, atakuwa na Nyota Ndogo, tutakuwa na kina TV, tutakuwa na Gaza, yani itakuwa ni shida kwenye Mambo Mseto. Make sure kwamba una tune in hapo kesho, but for now Eko Dydda, waambie neno lako la mwisho unasemaje. Ladies and gentlemen, first and foremost acha niseme all the glory and honor to my Lord and Savior Jesus Christ. Kama kawa kizungu imeponyoka hapo. Tulienda shule, hatukwenda shules. na pia natambua wote, yani mad love and respect to all my fans wale wako nje, Ghetto Champions, wale wote wako kwa group ya Eko Dydda fans, team Eko Dydda, Ghetto President fans, yani awase wote jo, mad love to team Eko. Unajua na appreciate sana jo MC Act, DJ Labs, yani hiyo rende yote akina DJ Worship au ma fans wote, yani God bless sana. Na kama uko nje jua kitu moja, unajua kama Solomon ndakwambia tu hivi, ujua hata uende wapi, the beginning of wisdom na knowledge ni the fear of the Lord. So hiyo kitu yote tunaweza fanya, yani bila hiyo fear of the Lord hakuna wisdom. Mad love and respect to all of you. Big up to fans wote wa Eko worldwide. I'll see you. Ndio maana yake mtu wangu mzazi, tunafunga kazi na Eko Dydda.